Assalamu alaikum, habari zenu. Karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Na kama unavyoona leo hapo tutajifundisha jinsi ya kuoka mandazi. Na utakapoangalia resipi hii basi utajiuliza maswali, kwa nini hukujua kupika mandazi haya kabla. Yaani resipi hii ni nzuri na ni nzuri sana na ndio imekuwa favorite yangu. Ikiwa hujasubscribe katika chaneli yangu, tafadhali na kuomba usubscribe, ulike na ucomment hapo chini. Na ukiwa haujanifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Najla's Kitchen. Karibuni sana tujifunze jikoni kwangu. Katika bakuli lako utafuatilia na kuweka maziwa ya uvuguvugu glasi moja. Na maji nimepima nusu glasi. Na pia utahitaji na mafuta ya kula nusu glasi, utamimina humo katika maji yako na maziwa. Na hapo nimetumia mayai mawili, nimetenganisha kiini na ute wa yai. Na nitaweka ute wa yai katika bakuli langu. Hamira nimepima kijiko kimoja chakula. Chumvi nimeeka kidogo sana na sukari nimepima vijiko viwili. Vipimo vyote nitawekea hapo chini katika description box. Changanya kila kitu chako vizuri ulichokiweka katika bakuli lako. Kama hivyo mnavyoona hapo, na baada ya kuchanganya vizuri, sasa tutafuatilia na kuweka unga wetu. Kipimo cha unga nimepima unga nusu. Nitaweka kikombe kimoja kimoja nikichanganya mpaka nitakapomaliza unga wote nusu. Na kama mtakavyoona basi hapo maandazi yetu hatutayakanda kabisa. Tutayachanganya hivyo hivyo na mwishowe yatakuwa malaini kabisa. Basi na baada ya kuweka unga wako wote utauchanganya kama hivyo mnavyoona hapo katika video, na baada ya kuchanganya utaweka siagi kijiko kimoja chakula na utachanganya vizuri, na usiwe na wasiwasi kuwa unga wako umekuwa maji maji. Katika bakuli lako basi utaendelea na kuweka mafuta vijiko viwili vya kula. Kisha na baada ya hapo utaweka unga wako na kuwacha umuke kiasi cha nusu saa. Na baada ya nusu saa basi unga wetu umeshaumuka kama hivyo mnavyoona hapo. Tutaendelea na kukata madonge yetu. Hapo unaweza ukatumia mzani katika kupimia madonge yako ili upate usawa wa madonge yako yote, au unaweza ukakadiria kwa macho yako. Na kama mnavyoona basi hapo nimeshamaliza kuyakata madonge yangu yote, na utachukua donge moja baada ya moja na utaendelea na kufanya hatua kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Utausambaza unga wako kwa mkono, kisha utafuatilia na kuweka siagi kijiko kimoja cha chai na utapakiza juu ya unga wako wote, na utaurol kama hivyo wa chapati. Kisha utausokota kama hivyo mnavyoona hapo katika video, na mwishowe utaubana pande zote mbili, na uhakikishe kuwa umezibana vizuri ili zisipate kufunguka. Basi hapo utaendelea na unga wako wote hivyo hivyo mpaka utakapo maliza unga wako wote. Kama unavyoona basi hayana kazi kabisa na ni rahisi kabisa kutengeneza, na muda wowote unaweza ukatengeneza maandazi yako na ukayafurahia maandazi yako. Basi na baada ya kuyatengeneza maandazi yako yote kama unavyoona, basi hapo tray yako unafaa uipake mafuta pamoja na unga ndiyo uweke maandazi yako, au pia unaweza ukaweka karatasi kwa chini. Finika maandazi yako na uyawache ya umuke kiasi cha dakika 20 mpaka 25. Basi na baada ya dakika zako 25 utachukua kiini cha yai na utaanza kupakiza juu ya maandazi yako kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na baada ya hapo basi utachukua ufuta wako. Mie nimetumia ufuta mweupe pamoja na ufuta mweusi.
na ikiwa hauna basi sio lazima, unaweza ukayawacha hivyo hivyo. Na hapo basi uhakikishe kuwa umewakisha oven yako kabla ya kuanza kupaka kiini cha yai pamoja na kunyunyizia ufuta ili oven yako ipate moto, na pia kama una mkaa wako uhakikishe kuwa umeutayarisha kabisa. Zioke kwa muda wa dakika 35. Basi na baada ya dakika 35 utachukua mafuta na utaanza kupakiza juu ya maandazi yako. Na baada ya hapo basi maandazi yetu yanakuwa yapo tayari kama unavyoona hapo. Yaani maandazi haya yamekuwa malaini na ni malaini sana. Kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Nitalikata ndani ili muone kwa ndani lilivyokuwa soft. Mashallah, nimeyapenda sana. Resipi hii ni nzuri sana. Na unaweza kulia maandazi yako kwa kitu chochote unachokipendea. Inaweza kuwa nyama kavu au maini makavu au mayai, au pia unaweza ukanywia na chai. Hope mumeipenda hii recipe na nyinyi mtajaribu. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama wewe ni mgeni katika channel yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kuniachia comment yako nzuri hapo chini na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipite na video zangu za kila wiki. Na ikiwa haujanifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram kote natumia Najla's Kitchen. Asanteni na kwaherini, nawatakia siku njema.